mambo? Poa. Nzima. Wala usinishike. Ah. Una nini tena kwani? Wewe elewa hivyo. Eh? Sikia. Njoo basi. Unaenda wapi tena? Mhm. Kwa utaki nikushike. Mhm. Basi sawa. Ila sikia, kuna kiasi kidogo cha fedha hapa. Nitaji nikuachie. Au? Ha. Kukushika utaki. Ila pesa yangu ndo unahitaji, si ndio? Basi, nenda.